Naam, bila kupoteza wakati tunakwenda kujifunza jinsi ya kuingiza pesa kutumia Adsterra. Uta sign up, link ipo kwenye description hapo, au unaweza kaingia kwenye Chrome ukaandika www.adsterra.com. Uta sign in as publisher. Leo tutaki kupoteza muda, tunakwenda chap kidogo kwa sababu tunajua kilichotuleta. Watu wameniambia nitengeneze hii video. Utatakiwa kusign up. Utaambiwa andika name, for example, mimi nitaandika Vinay. Utaambiwa uandike email. Utaandika email unayotumia, then ukiandika email continue. Ukicontinue utaingia sehemu nyingine, utakwambia you are almost ready. Utaambiwa login ni username, utaandika jina lako unataka kutumia, password utaandika hapo, utaunda password. Yes, kuna hapa watakuandikia Skype, lakini watahitaji uweke platform yoyote ya social media. Ukiweka Telegram inamaanisha hapa chini kwenye Messenger account utaweka link yako ya Telegram au namba yako. Nikiweka WhatsApp inamaanisha naweka namba yangu ya WhatsApp. Hivyo utaandika namba yako ya WhatsApp. Naona WhatsApp ndo rahisi sana. Payment method utachagua tu hapa, sio muhimu sana. Let's choose bank transfer. Then chini hapo utakuta kuna list of your websites, sio pa muhimu. Hatutakwenda kudili na website hapa. Utacontinue. Naam, utacontinue. Ukicontinue utakuwa umeingia kwenye Adsterra, lakini itabaki hatua ya mwisho, utaambiwa verify your email, kwa sababu unataka uhakikishe kwamba email uliyojaza ni kweli ya kwako. Kwa hiyo unakwambia email imetumwa. Utaingia kwenye email. Ukiingia kwenye email utaenda verify. Utakuta message kutoka Adsterra, verify. Ukidonoa hiyo email itakuwa umekuwa verified. Kwa hiyo utarudi tena kwenye Chrome, utakuta iko hivi sasa. As you see hapo kuna balance ni $0.00. Kuna direct links, kuna website. Ukiwa na website utakuhitaji uweke ads zao, lakini tutakwenda kudili na direct links ambapo hatuna website ila tunahitaji tu tusambaze linki, na kikubwa ni tusambaze link then to make money. Add new direct link. Uta add new direct link, then nimezoom sana. Utachagua settings za link yako iwe vipi. Ikiwa adult ina maana itahusisha hadi yale matangazo ambayo sio mazuri sana, japo yana hela wanasema, ila usipende kuyaweka kama unataka kusambaza link yako kwenye Facebook, kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo utaweka none adult. Yes, utachagua none adult. Hii ndo safe zaidi, link inakuwa ni salama. Then utagusa add. Ukiadi hapo utakwambia link yako inaundwa. Utaona kama unavyoona hapo inakuwa pending. Itakuwa pending. Na kukumbusha, tunatengeneza video kuhusu simu za mkononi. Tunatengeneza video kuhusu internet. Tunatengeneza video kuhusu teknolojia kiujumla kwa lugha ya Kiswahili. Hivyo hakikisha umesubscribe, haupitwi. Hakikisha umetufollow Instagram, tunapost trick ndogo ndogo huko. Pia tufollow Telegram kwa mafaili mbalimbali. Sasa acha tuangalie payment method zake. Isiwe tu unataka uingize pesa, pia natakiwa ufahamu kwamba payment method zake zikoje. Ukiingiza hiyo pesa utalipwaje? Yes. Na Adsterra inaweza kuingiza pesa hata ukiwa na website ya bure ya blogspot, unaingiza pesa. Njia za kutoa kwenye nizingua. Okay, ngoja ingie kwa kutumia Phoenix browser. Yeah. Payment method hii hapa. Ngoja tukaitafute hapa. Link yetu as you see imekamilika, ilikuwa pending. Uta request anti-ad block ili mtu akigusa kama ameweka ad blocker pia iweze kupenya. Kwa hiyo uta request, then utacopy link yako. Utacopy linki. Sasa hii linki ndio utakayokuwa unaingizia pesa. Na utakiwa utengeneze linki moja. Unakuwa una create linki nyingi, maana sio kazi ngumu. Una create linki, maana linki ikiwa mpya ndio inakuwa na CPM kubwa. Umeshatengeneza linki. Sasa hapa kinachobaki tuangalie kwanza payment method, maana nilikuwa kwenye Chrome imenizingua, nimeingia kwenye Phoenix browser. Payment method hizi hapa. Ya kwanza anakuambia kuna PayPal amount unatakiwa ufikishe $100 ndio utakapotoa. Ya pili kuna web money utakapofikisha $5 utatoa
kuna Pexam. Utakapofikisha $5 utatoa, lakini ukitaka utolee kwa kadi ya benki direct utatoa ikifika $1000. Pesa nyingi sana. Lakini kwa Adsterra inavyolipa, watu wanafikisha, na wengi sasa hivi wameanza kufanya hii issue. Bitcoin zikiwa $100 unatoa, kuna Tether pia ikiwa $100 unatoa. Njia rahisi ni PayPal kwa sababu kuna maagent wengi sana. Kuna Bitcoin pia. Kwa ukifikisha $100 unatoa kwa njia ya PayPal, unamtafuta wakala, ni rahisi sana, Telegram wamejaa huko, au unatoa kwa njia ya Bitcoin. Sasa linki jinsi ya kuipost, zingatia kwanza kitu kimoja. Usianze tu kushare linki hovyo hovyo. Download application ya Bitly. Bitly. Hii hapa kwa ajili ya kushort linki na kutrack linki yako kama inaenda sawa. Bitly ukidownload itakusaidia kufupisha linki yako, kwa sababu likiwa linki hivi hivi waziwazi ukiliweka huko Facebook watu wakajiripoti, inakuwa imekula kwako. Kwa hiyo hakikisha umeingia kwanza Bitly, umeipaste link yako kwenye Bitly as you see. Una paste hapo, unaandika kwanza jina la linki na paste link yangu. Link yangu inakuwa hivyo. Link yangu ndio hii. Utagusa kwenye share, utakopi linki. Na kukumbusha, hakikisha una subscribe. Naingia kwenye, kwa mfano channel yangu hii ya Telegram, naingia huku naweka linki. Nataka tu nikuoneshe unavyotakiwa kuisambaza, kwa sababu hizi linki mtu akidownload ndipo nalipo. Hivyo ukimwambia ukweli haitasaidia. Hivyo unakuwa unawadanganya watu mpaka wadownload linki, lakini ukidanganya sana utakuwa imekula kwako. Hii na test tu, sio kwamba naiacha mpaka nimezamilia, no. Na test tu nikuoneshe. Nimeipaste hapa kwenye channel hii ya Telegram ya Codes Vinay, na postigi mambo ya STB as you see, na view ngapi hizo ngapi. Then in next days, siku zingine zinazofuata, wakagusa watu kama ngoja nikuoneshe hapa. Ikaingiza hiyo link niliyoweka pale, ikaingiza $0.31. Waligusa watu 60 ngapi hivi, 70. Na hii Adsterra inalipa sana. Kwa hiyo ukiweza kushare wakagusa hata watu 10,000 kwa siku, unakuwa na hela yako nzuri kabisa. As you see, hiyo $0.31 waligusa watu 73.